msimamo wangu haujawahi kubadilika. Kinabadilika cheo, style ni ile ile. Kona leo tutawapiga spana watumishi wazembe walalushwa na waongo ili mpaka watapike haki zenu. Hatuwezi kuwa viongozi ambao tumepewa madaraka tunasifiana sisi na kulindana, wakati nyinyi mliotuchagua mkampa kiongozi wetu nafasi akatuona sisi hatuwatendei haki. Magari yale hayana heshima kama usimami kwenye haki. Ukuu wa mkoa hauna thamani kama uhangaiki na shida za watu. Utendaji wa kata uwe wa mtaa hauna thamani. Na hapa tulipo nimemwona mtumishi ambaye nilishasema simtaki kumuona na nataka achunguzwe, lakini nimemwona yuko hapa. Afisa Alice njo simama, yuko wapi yule? Alikuwa amekaa hapo alipokuwa amekaa. Ananifahamu vizuri huyu hapa. Wewe njoo, yuko chini ya ulinzi, uchunguzi uendelee. Nimemkuta mwenyewe kwa macho yangu anachukua milioni 5 ya rushwa. Wewe simama wewe, unajua. Njoo hapa bana. Takukuru anza naye huyu. Kwa macho yangu nimemuona, na alivyo mtu ajabu akaitupa na ile pesa ili asionekane na ushahidi. Nimeshasema ni bora siku moja nikae nyuani mwa Bwana kuliko siku 1000 kukaa na wadhalimu. Tena siku aliyokuja Mheshimiwa Rais Mwinyi nimemuona kwa macho yangu. Alafu anapewa pesa, nilivyomwambia leta hiyo bahasha, akaitupa isionekane. Na clip yake ipo. Unanikumbuka na unajua? Na kama kuna tuhuma zingine hapa atazisubiri. Mkitoka hapa mnaanza naye. Hatuwezi kuwa na watu wezi walalushwa wanakaa kwenye ofisi wanakandamiza haki za watu alafu tucheke nao. Ah, sio mimi.